Hii ni effect nyingine au ni zoezi lingine la chatting. Kitu ambacho nataka uzingatie kama ulivyouliza bwana Faraja na faida ya watu wengine ni kwamba lazima uwe na template ya hizi chat. Template hii ya chat hizi. Kisha kuwa na template hii ya chat, hii ni message ambayo inatumwa, alafu hii ni message ambayo inarudi. Umeona? Sasa hapa juu hapa naweza pakaandikwa muda na saa nje hapa. Lakini hapa ndani panaandikwa aina ujumbe. Yule anaye receive anaweza kaandikwa jina lake hapa na muda. Hapa anaweza pia kaandika hapo kaandika ana alafu na muda. Hii ni message inayoingia, alafu hii inayotoka, alafu hii inayoingia. Kwa hiyo cha kwanza ukishakuwa na hii template ya hizi message, unatakiwa uweke ultra key hapa kama kawaida, alafu uende katika effect control, uweze kwenda kutafuta hii ultra key, utoe hiyo background. Baada ya hapo usize sasa hii message yako hii iwe sawa na simu ionekane mtu ana chat. Kwa hiyo click hapa, alafu then tutaenda kwenye effect control hapa, alafu then hapa kwenye effect control, alafu then tutaenda kwenye scale, bring down scale, alafu then tutabonyeza mara mbili hapa, tutaileta hapa. Umeelewa Baada ya kufanya hivyo means kwamba hii message huwa inatokea hapa. Umeona Kwa hiyo unaona hii huku hivyo. Kwa hiyo maana yake hiyo ni message imeingia. Hii huku tukiona hivi maana yake inaweza ikawa inamaanisha kwamba huyu anaandika. Kwa hiyo hii message inaenda, hii inaingia. Kwa hiyo kama hii inaingia tunaweza tukaweka hivyo, lakini tukafanya hivi. Tukaja hapa katika effect, tukachukua effect inaitwa crop. Tukishachukua crop kama imegoma, ipo crop. Tunachukua crop tunaiweka hapo. Tukishachukua crop tukishaiweka hapo juu, tutakuja kama kawaida katika effect control, tuje tuione crop. Crop right, tufute hiyo message, then tubakize hii arrive message inakuja hiyo. Kwa hiyo ile ya mwanzo kule tushaifuta. Kwa hiyo hii ni message ambayo imeingia. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ile message ambayo itajibiwa kama ni nyeupe, tutaduplicate hii. Utashika alt kwenye keyboard kuweza kuduplicate hii. Utashika alt kwenye keyboard uweze kuduplicate, zitakuwa mbili. Baada ya kuwa mbili, utakachokifanya hii ya pili, kwenye upande wa right utafuta. Hii ya pili tumefuta right. Tumefuta right left. Bado tujapata matokeo tunayotaka sie. Bado tuna message ya aina moja. Hiyo ni right, tafuta left. Imefuta right. Na penye imefuta. Hii message bado iko vile vile. Sasa hapa tuna two different things. Jaribu kuweka hivi after one right. Itafuta ipi? Okay. Right imefuta hiyo. Kwa hiyo hii arrive message tutafanya namna hiyo. Tumecrop,
Tutabaki na message moja. Kwa hiyo hivyo. Baada ya kufanya hivyo, tutachotakiwa ukifanye ni kuandika message hapa. Na hapo tunaandika kwa kutumia nini? Hapa tunaweza kutumia subtitle. Tukitumia subtitle itakuwa nzuri kweli ya. Ngoja jaribu kutumia subtitle afu tuone kitu gani kinatokea. Ni lesson ni refu lakini tujitahidi tuje hapa katika caption, tuliseme new caption, alafu then tuseme open caption, then okay. Baada ya hapo tufanye hizo ndogo ili tupate nafasi wherever it is. Right click, sema add track, add track labda 7. Okay, hii tunaweza leta hapa haiji. Ya kutumia njia ambayo ni itatusaidia zaidi, lakini tunaona inatusumbua. Okay, tuje tu reset Adobe. Sometime computer ina misbehave. Kwa hiyo tanivumilia. Caption imegoma kuja, kwa hiyo sio shida, tutumie title ya kawaida kuandika yale maneno title. Okay, tusubiri computer respond. Ya ni kitu ambacho ni simple lakini very complicated. Lakini I'm very sorry. Nitafanya hii. I'm very sorry, nitafanya hii kwa ajili ya for fun. Hi. Na tufanye capital letter, small letter. Hi. Naomba uje home. Hi, naomba uje home. Tuweke maandishi kwa black. Hi, naomba uje home. Hapa juu tuandike saa, labda tuseme saa 1:07 PM. Hapo tunaandika saa. Ndugu zangu, tutorial ni very interesting. Unaweza ukaona imeombwa na ndugu yangu mmoja kutoka Ohio, USA. Aliomba tengeneze hii kwa faida ya wengi. Baada ya hapo hapa taandika jina labda Joy. Huyu ni Joy. Endo katuma. Joy, yeah.
kitu kama hii, naomba uje home, alafu message itakuja ku arrive hapa Anne. Ndio ni Anne. Saba dakika 6 PM. Poa, dakika 1 nafika. Dakika 1, anamwambia poa, dakika 1 nafika hapo. Baada ya hapo utachukua maneno yako utaweka juu hapo. Na hisi hata tukawa tumefanya kitu. Hii lazima itaanzia hapa. Alafu kuna effect tutaweka hapa. Kwenye hiyo title hapo tutaweka kwenye effects za slide na slide tutaweka split ni effect ambayo maneno yanajiandika. Sasa hii ya juu haitakiwi tangulie, inayotakiwa itangulie ni hii. Kwa hiyo iko hivyo, alafu ndio inakuja kutangulia hii. Kwa hiyo maana yake haya maneno si tumeyaandikia sehemu moja kama mfano, lakini wewe utakiwa uduplicate haya maneno. Sasa haya maneno ya duplicate, unabonyeza alt kuweza kuduplicate. Hapa unaandika maneno kwenye sehemu ya maneno nyingine ambayo ni herufi inayo arrive, ili kusudi yasikae katika hii title moja. Kikaa katika title moja atajiandika yote kwa pamoja, wakati huku bado kibox cheupe hakijatokea. Kwa hiyo hapa kwa zoezi la mwanzoni tunaweza tukawa tumefanikiwa kufanya nini? Kucheza na message ambayo imeanza kuingia ya kwanza. Umeona hii ya kwanza imeanza pap ikaingia. Hii ya pili sasa, hii ya pili na yenyewe itaingia hivyo, utaitengenezea hapa, itaanzia hapa. Kwa hiyo ile title yako number 2 itaanzia hapo. Unaona? Kwa hiyo yake title yako number 2 hapa kaitaishia hapo. Hapa nimekutolea mfano, lakini wewe kila maneno, message ya kwanza andikia kwenye box lake, message ya pili pia andikia kwenye box lake, ili iweze kuwa simple. Effect tumetumia split. Kwa hiyo na hisi utakuwa ushaelewa ni namna gani ya kuziandika hizo hiyo chat, mtu akiwa na chat kwa kupitia Adobe. Kwa swali alilouliza bwana Faraja, ulitoa kimfano lakini hivyo, lakini vile visound unaweza kaingia mtandaoni kama YouTube ukasema SMS sound, ukadownload ile soundtrack ya message hivyo. Kwa hiyo kitu chenyewe ni hicho, utaangalia message inayoingia ni hii, inayopokelewa ni hiyo.